14 years ya mwini ile katumari unaona mahindi ya shehe wasani ya katumari kamekaa hapo karefuki kafuki. Sasa huyu ya zandani Obina amejaribu kumpea mimba imekataa. Sikia na wewe. Obina amejaribu kukupea mimba imekataa. Amevampaka condom inside out imekataa. Mimi. Eh hey, wewe. Me, I'm still children. Na style zote my body is the temple of God. Sina size ruhusu mtu aingie kwa temple of God. Hata temple of God watu huingia. Wewe Obi ameingia wapi? Shida ni nini? Sio wapi peke yake niko na wanaume kadhaa. Sijuulize mbona zaidi wewe. You are the problem. No, I'm not the problem. You are the problem. Mimi hata nikiingia na kidole nitakupea mimba. Unajua watu nyinyi wenye mnanga pesa mko fuata hii. Sasa hapo inaeleweka. Ukiona Obina delivery matajiri ananga speed. Lakini yeye yenu tu hata weki kichwa. Ina deliver. Tunipatie 200. Najua bei yako na 200. Kwa 200 nifike nao tao. Si mmenunua gari juzi. Wewe nipatie 200. Mzana gani niwe ndege. Mmenunua range ama niambue mbwe. Wewe nipatie. Si ambwembo kama hiyo vitu zako. Kwanza vizemboli kwa alikuachia kagari kamkate. Nani? Vizemboya. Ile kagari alinunua kamkate. Boya ali. Na kuonanga tayo. Si uzana hiyo gari ndio apate fare yake. Aliuza naye mimi ndio nazunganga naye. Mimi niendeshe. Mimi niendeshe kiberiti. Ulifanye ikuwe boldi. Hata kama ateseka aje niendeshe kiberiti mimi. Nisaidie, nisaidie. Mimi niendeshe kiberiti. Na short short ni ya matajiri. Wewe utapata pneumonia. Nilivaa kinyasa. Nilivaa kinyasa kwa sababu pneumonia. Nilivaa kinyasa juu life ni short. Hakuna cha life ni short sasa. Na hapa juu ya Fredo. Matajiri kina rabudo ndio anavaa short. Wenda kana uvae kwa sasa hii. Na rabudo na kinyasa wewe. Ya anavaa kinyasa mimi ndemu najua. Wenda kumuona kinyasa kwa nini? Na kinyasa. Kama unaambiagwa na ambari. Na muonanga hadi na short. Matajiri wanavaa short. Hii yako. Tafuta mtu wako mseto. Utateseka sana na mabwana za watu wewe. Hii yako na viatu vya ngozi. Leather. Mimi nimevaa leather, umevaa kitamba. Mimi nimevaa leather, umevaa kitamba. Angalia huku. Hizi viatu mwisho niliona mochari. Hata hero ulikuwa unaattend nazo watu. Hizi zako si nzito za kigomba za mbao mbao. Hizi usporauka upati. Usporauka upati. Anyway, tunaenda tunatembea tunataka kuzuru Kenya mzima na demo wa Facebook na Obina. Wacha kwa bwana wangu relax hapa kwa Range Rover. Where's your address na hata una kifungua ya mountain bike ya watoto? Unajua mimi na magari ngapi? Magari ngapi? Maybe una drive wapi crazy hadi magari. Unajua mimi na magari ngapi? Ngapi na mnaomba nanga hiyo gaspuri gari jina ya koko. Gari moja. Unakuuliza kwa mara ya mwisho. Unajua na magari mangapi? Unakuwa na gari moja hivi BMW yenye imechapa. Hiyo inashinda garage kila wiki. Inaweza kuwa imechapa lakini ni BMW. Hakuna ni BMW. Utamua BMW ni kuchapa. Hakuna cha kuchapa. Lakini huyu tunamhurumia sana. Hakuna cha kuchapa. Sasa unangojea bwana. Hata ni mzuri Obina alikufungia kwa nyumba usiende maandamano. Unajua tungekupoteza. Maandamano mbona niende na mimi naweza kukutana na president ama lady? Mbona niende maandamano na hiyo pesa? Lakini tungekupoteza. Kunipoteza aje? Tungekupoteza. Mimi? Eh. Siwezi enda maandamano na date mwanaume ako na Range Rover niende maandamano. Nimechizi mimi. Wewe BMW wanaka kwa ende maandamano. Sasa umevalia blanketi ya watoto.